hapo usipige kelele, usipige kelele. Mbona sio? Hata usipige kelele. Vua viatu. Huh? Mana mta baby, wananiombaga sana hela. Wewe wakiniona, oh, nige 5000 nge feeli. Wanaomba omba hela humo. Hey! Wewe bwana wewe. Nakutafuta kwa hamu. Sawa. Nakutafuta kwa hamu sana. Hela yangu iko wapi? Waniaibisha basi na yenawe. Babu tuona niko na mtoto mzuri, mtoto mkali. Hey! Baba leo nimekukamata baba. Leo umeingia kwenye 18 baba. I say, wewe unaona mdai? Ubaa mbele yangu mwanangu anizingua mwanangu kia sio anipiga kalenda mwanangu. Hiyo mimi. Ah baby, kumbe mwangu eh. Wame sema anakomba mbaya, kumbe unaona adaiwa? Bwana mwanaume basi atakuwa adaiwa. Mwanaume kitu gani kudaiwa kitu gani bwana unifai? Mwana mwenye una maajabu, kaza kukopa kopa tunaona aibu. Mwanaume gani wa ovyo? Baby basi na nani? Nani baby wako unifai, una hela maskini na kutupa. Baby. Sasa nyinyi mmeona mbona? Muacha aende kwa sababu wewe unataka wewe. Sasa jamani kudaiana ndio huku jamani tukufukuzia na manjiwa, jiwa. Ni pesa yangu. Jiwa ni pesa yangu ndio kampata mtu wako. Mwanaume alipa nini baba? Nani? Alia sasa ndo nini jamani? Ai sisi tuhusu. Mwacha aende. Wewe tunaondoka na wewe. Mimi naondoka na wewe.